Karibu kwa taarifa zetu, naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Meresha Awiti. Tunaanza taarifa zetu kwa habari kuhusu mienendo ajabu ya wahubiri wa kisasa wanaohusika na visa ambavyo awali havikuwa vikionekana miongoni mwa viongozi wa dini. Wakenya wameanza kuuliza maswali kuhusu baadhi ya taarifa zinazochipuka kuhusu kuwahusu wahubiri, na huku wakiendelea kulalamikia yanayomhusu mhubiri James Nganga wa Neno Evangelism. Mhubiri mwingine katika kaunti ya Meru ameandaa stakabadhi gushi za kifo cha mamake ambaye angali hai ili arithi shamba la familia yao. Aidha, familia hiyo inaitaka wizara ya ardhi kusaidia kutatua mzozo huo kwa kuwa kasisi huyo tayari amekabidhiwa kunradhi hati miliki ya shamba hilo. Murimi Mwangi na taarifa hiyo. Kifo, jinamizi ambalo kila linapojitokeza na kuponyoka na uhai wa binadamu huacha nyuma yake biwi kuu la simanzi. Ila katika kijiji cha Kibiricha, eneo la Buri, kaunti ya Meru, simanzi ya wenyeji ni ya kifo cha mtu ambaye yungali hai. Na sasa anayedaiwa kuwa marehemu amejitokeza kukashifu tuhuma hizo. Mimi naitwa Peris Mkaza na mimi ni mama Ndebeni. Inaitwa jina langu, inaitwa Kirisi Mkada Wanjabe Kizwanira. Mwanawe mwanamke huyu anayekisiwa kuwa kasisi wa kanisa la AIPCA anadaiwa kuwadanganya maafisa wa ardhi katika kaunti ya Meru kuwa mamake ni marehemu, na baadaye kukabidhiwa stakabadhi za kifo chake alizozitumia kupata hati miliki ya shamba la familia nzima. Sasa anatuambia kabla mwezi wa nane ufike tuame kwake, atang'oa hizi manyumba atupe kwa barabara. Niambia nienda, nikamwambia nienda wapi my brother, akaniambia utaenda, hata mama yako amekufa, hata wewe utaenda. Na sasa ndugu zake wanahofia kuwa huenda wakatimuliwa na kasisi huyo kutoka kwa shamba lao iwapo wizara ya ardhi haitawasaidia kubatilisha ulagai huo. Tumejaribu kutatua kwa wazee, wazee wakaketi kwetu kama mara tano hivi, na ndugu yangu akakataa vyenye aliambiwa na wazee. Shamba ni yako na taito hii ni yako. Alimletea taito, akachukua uso wake akalingania na wake, akamwambia hii shamba yako ni yako. Maana kwa sisi zangu tifanuli na hii mstakabadhi hii ameandika mimi ndio mwongera yeye anafanya tu kanzi na mwonge. Lakini mimi na sign kiupo. Na watu mwongera. Marehemu babake kasisi huyo alifariki miaka saba iliyopita na kuachia ardhi hiyo wajana wawili. Na sasa wanahofia kuwa huenda wakapoteza umiliki wake. Muremi Mwangi, KTN News, Nairobi.